Sasa ni kudanganya watu. Na kumbe hata kuna kitu ya maana hapa ni kudanganya tu na kulagai. Unaniambia nitume 270 tu sio ni natoka hivi na bado hata kijiombea mtu. Wewe kama vile laana ndio imefanya mpaka matiti kuko kwa tumbo. Jiulize kwa nini? Watu kuna mtoto kifua kuna kwa tumbo. Maziwa. Maziwa gani zimelala huko? Wewe ni mkongo. Mkongo nini? Wewe ni mkongo ulitoroka ushago kweli? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Power, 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 power. Jabidi power, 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 power. Jabidi firebandi, firebandi. Firebandi. Jioni ya leo ni wakati ambapo, wakati ambao, tunasema ni wakati ambao ni wakuinuliwa katika hali ambayo ni ya maunulio na katika hali ambayo. Kwa pole, ma'am. Yes, yes, yes. Pastor! Yes. Pole, leo sijakuja na ubaya. Unakuja vipi? Sijakuja na ubaya. Ama tuambie cameraman aka. Haina shida, cameraman usikate. Hakuna. Okay. Leo sijakuja na ubaya. Ni mtoto wangu. Anaumwa usiku halali. Halali. Malaria yake inakuwa na kama times 2. Times 2. Nikiangalia pia ulcers yake imefika mpaka sasa kwa akili na muaffect. Mm-hmm. Fallopian tube yake ni kama ilikuja huko na huko nyuma kwa spinal cord. Mm-hmm. Mtoto anakaa tu anakula lakini ni kama hakuli. Mm-hmm. Stress zinamuandama up and down. Mm-hmm. Na kwa shule pia ni kama naanguka anguka. Wow. Anaanguka mtana bado naanguka anguka. Sasa ni kama pia huko ushago matunenda alifanywa kweli. Mm-hmm. Nikasema uyu mbona nisongee na pastor wangu Kanyau bibi aya binguni ikuendeme. Pastor, ni ukweli. Ukombozi ni wako. Ukombozi ni wangu kabla niwekele ni vinyo wako wakati sijaji introduce. Wako kala mbona wanatazama kwenye television. Huyu ni mchungaji wa Mungu. Pastor, Dr. Professor Apostle Victorious Kanyau bibi aya binguni. AKA Supreme Court, AKA Court of Appeal, na tunawapatia vitu ambazo zina kueneza na zina kuinua. Maandishi yananiambia lakini sijasoma kwamba. Aliko sawa, maandishi ziko sawa pastor, umeongea sana. Nifanyie mtoto wangu kweli nitoke hapa. Nilikuwa naja kwenye roho. Ah, maandishi yanasema kwamba watoto wa Stefano walitoa pepo, walikuwa wa saba. Mlikuwa akauliza tuguze nguo gani? Akasema tuguze mtu nguo yangu. Guze nguo yangu. Kwa hivyo mtoto kuja hapa. Niguze nguo yako ama si wewe. Haina shida pasta. Yeah. Ushukani ni wako. Yeah. Umesema apati usingizi. Apati usingizi. Mm-hmm. Anaanguka anguka apart from kuanguka mtoni bado anaanguka anguka. Uh-huh. Na venye nilisema fallopian tube yake sasa imekuja hapa kwa spinal cord. Ni kweli. Ansa sasa imekuja mpaka kwa akili kwa mapoint na muaffect. Uh-huh. Nikasema uh-huh. Mbona nisikuje? Uh-huh. Kukuja kwangu hata sio Yesu. Mm. Yesu ni kwa mtoto wangu nampenda sana. Mm. Na ni kama huko ushago wamefanya kweli. Roho ananiambia kwamba nyanyako ambaye alikuwa nyanya ya nyanya ambaye nyanyako alimuua ndio ambaye amemuua. Unasema Gaudensi Nyakoroku mko janga ama ni nani? Exactly, huyo sasa. Huyo ako hai bado ya. Yes, nyanyako alimrushia ovaries kwa uso. Ah! Yes. Yo ovaries. Na vinyo nyanya na kwanga na rongkuma na unitakia watu ushaga. Sasa amemrushia hizo ovaries kwa uso na zinamnyonga hapo kwa fallopian tube hawezi kupumua. Fallopian tube bila nyonga. Yes, fallopian tube yake ni nyonga. Mama hiyo. Affect sana. Eh, mama hiyo. Yes. Na kwa hivyo? Eh. Tafadhali. Eh. Nyaimbo! Nyaya nakupata! Nyaimbo! Yes! Simama na mtumishi na huduma? Nasimama na mtumishi. Fanya hivi, uko na simu? Nimeacha pale lakini nitakufanyia kweli kusema tu. Nataka utume? Eh? 270. Nakutumia pasi, akikuwa tu sawa nakutumia. I promise yes. That. Sitakuangusha. Anafaa kufanya ukombozi, ukombolewa. Ni sawa. Biblia inasema aliguza vazi. Mhm. Aliguza vazi. Aha. Alipoguza vazi na vazi likawa ni kwamba ni kama mshtuko. Pastor, unaombea mtoto wangu ama unachapa mtoto wangu jisikupati? Kusema tu kweli, unaombea mtoto wangu ama unamchapa unachapa? Hata sijamwekela mkono. Hapana pastor, kusema tu kweli nonsense. What is this? Mtoto wangu hawezi kuja hapa na umuombea lakini bado unampatia pata maneno maneno. Wewe ni nani? Siwezi fanya ukombozi. Enda uombee. Rasa! Pepo ya BBI ambayo imekusanyika kwenye high court kwenye mambo na high court tuachana nayo, mambo na high court tuachana nayo pastor. Wazi niambia mambo na high court na tukoko tuna mambo tutafuta mambo na Mungu alafu unaniambia mambo na high court. Kwani high court na BBI zinatokana wapi? Kwani hapa ni Kenya? Ni wewe ambaye mtoto wewe
unazuia pasta? Mtoto, umesikia ni kama kuna kitu zinatembea? Okay. Mimi nakwambia nyanyako alikuroga. Wewe nyanyu unasema ni mroga bado ako hai. Hajakufa. Ako kufa. Tutamwombea akufe. Ah ah! Bado hajakufa. Umesema hajakufa. Hajakufa bado ako hai. Tutamwombea akufe. Bana usikufe, shida yako ni nini? Pasi unataka kuwa mtu akiwa hai. Na kazi yako ni kusaidia watu. Wewe hata nitakukanyaga, niambie mtoto wangu ama nikukanyage. Haya. Kama ni vita, naomba mtu mwingine akuje. Vita yangu mimi nakwambia vita yangu pasta mimi vita yangu inachapwa na Shadrack, Meshack na Abednego. Kama utasaidia mtoto wangu acha nitembee. It's either that way. Nitaita nyoka kutoka mbinguni. Nyoka kitu gani? Unatanganya hapa watu. Nyoka ndio nini? Hebu toto kwanza enda huko nimalizane na upasa. Nyoka ndio nini? Wana dhani nimesahau ni unanifanyia kisa masira zote. Kukanyaga kama zinakuleta hapa mtoto wangu muombe na kitu nashinda kumwambia wewe ndio nani? Lakini nyaimbo, unapenda kuharibu wakati ambapo. Hapana cha kuharibu mwa wakati pasta. Niwe tumesikizana tu mambo ikiwa hivi. Alafu wewe bado una complicate issue. Issue kwanza hata sio issue. Issue ni kwenda kuleta mtu muombe then bado unamsumbua. What is that? Ungeniambia tuwezi kusaidia mtoto wangu niende na amani. Na upate hapo naika ni saku ya uongo. Sasa hata mtoto wako mwenyewe anajibu kuombewa hawezi. Ovari zimejaa kwa uso uoni na kusaidia uoni na nyama sauti ndio wacha ovari je kwa uso wote ni ovari pia tupia Kenya kono kwa mbongo ibaki. Isiende that way kuliko kukana mapasara kwa man. Ni bado ni ile deni yangu. Sasa utakuwa unasumbua ministry yangu kila siku. Kila siku utapa unanipatia pesa yangu nitaipa. Utakuwa unasumbua ministry yangu kila siku. Who are you? Shida kwa nige ni uwe usi yote. Usi ni tusi pasa. Wate kwambie. Usifanya kwa nige yesu chini. Usi tusi. Utawele nige yesu chini. Ndeka yesu. Wewe ni mshenzi. Ndeka yesu kadu ni kukanyaga pasta. Bata. Kuja kama unakuja. Una umenizela vipa sana. Kama wewe sunifanya mamira kufanya nishu. Wewe watame ni kutafanya. Fanya hivi nineka itaniwa. Nitakune ni person. Sawa. Mwangalie. Kwenu. Hizo hoki six. Pasa ni kudanganya watu. Na kumba hata kuna kitu maana hapa ni kudanganya tu na kulagai. Unaniambia nitume 270 tu sio ni natoka hapa bado nakijiombea mtu. Wewe kama ile laana ndio imefanya mpaka matiti kuko kwa tumbo. Jiulize kwa nini? Watu kana mtoto kifua kuna kwa tumbo. Ni maziwa. Maziwa gani zimelala huko? Wewe ni mkongo. Mkongo nini? Wewe ni mkongo ulitoroka ushago kwenye umekuja kujificha hapa Kenya julisikia Kenya ndio kuna watu wa kusaidia wa mabaskini ukamua unachukua pesa za wakongo. Wewe hata pesa kuuta huta. Ndaka hapo security kuanzia kesho. Au utakanyaga hapa security. Chita kwa hapa very strong. Nice. Mshenzi, suruali ya jela. Manambia nini kila siku hapa. Siwezi fanya kazi hapa. Utanitafute mwingine.